Sasa sisi imesema kitu nakaa kwa mtoni, kitu samani sisi nasikia mamba na kiboko na samaki. Na sasa sisi samaki hapana iko kwa binadamu. Watoto asomi, sisi aende town, hata kama nakufa, hata kama mtu nagonjika, hakuna gari nakuja, sisi nakaa borini. Sisi sasa ni mbogo, sisi sasa samaki, sasa sisi sasa mamba. Sisi hapana iko kwa hesabu ya dunia. Hesabu ya dunia sisi hapana iko ndani. Na nyinyi naona tu kitu nyinyi naona. Na wacha sisi pamoja. Sasa vile nyinyi naona ndio hata sisi hawezi omba nyinyi. Sisi naomba Mungu. Twende mbele. Tutaona vile nyinyi nakuja.